Yesu asifiwe. Tuna wakati mzuri kwa ajili ya neno na tutajifunza, na kitu tunachojifunza inahitaji umakini. Inahitaji umakini. Tuna somo ambalo lina kichwa kinasema ulimwengu wa roho na kazi zake. Ulimwengu wa roho na kazi zake. Ulimwengu wa roho na kazi zake. Tunaposema ulimwengu wa roho, tunamaanisha nini? Ulimwengu wa roho ni nini hasa? Ulimwengu wa roho ni uwepo wenye roho zinazotenda kazi na kuongoza shughuli zote katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni uwepo. Ni uwepo ambao uwepo ndio ambao unaratibu, unaotenda kazi katika shughuli zote katika ulimwengu wa mwili. Kiufupi tuseme ulimwengu wa roho ndio karakana ya ulimwengu wa mwili. Saidia mama. Ndio karakana ya matengenezo, karakana ya uumbaji, karakana marejesho, karakana ya kuwishwa ya mambo yote katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho una pande mbili. Tengeneza hii. Una pande mbili. Pande wa kwanza ni ulimwengu wa roho wa nuru, na upande wa pili ni ulimwengu wa roho wa giza. Ulimwengu wa roho wa nuru unatenda kazi, na ulimwengu wa roho wa giza unatenda kazi. Sehemu zote hizi ndio karakana, ndio karakana ya mambo ya ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni uwepo ambao ni uratibu, ni uwepo na uratibu mambo yanayoonekana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni hatua. Ulimwengu wa roho ni hatua ya kwanza, na ulimwengu wa mwili ni hatua ya pili. Ulimwengu wa roho ni hatua ya kwanza, ulimwengu wa mwili ni hatua ya pili. Kabla jambo halijadhihirika katika ulimwengu wa mwili, kabla jambo halijadhihirika katika ulimwengu wa mwili, huwa linaanza kuratibiwa na kupangwa katika ulimwengu wa roho. Kabla jambo halijatimia katika ulimwengu wa mwili, huwa linaanza kuratibiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usiwe surprised, usiwe katika mshtuko kwamba hili limekuwaje. Watu wa rohoni wanataarifiwa chochote ambacho kimekuwa kikifanyika katika ulimwengu wa roho, yakini kabla hakijatimia katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunza saa,
mahusiano yako na ulimwengu wa roho, ili utembee vizuri au uwe na mahusiano mazuri kati yako wewe na ulimwengu wa mwili. Nisikie, mahusiano mazuri ya ulimwengu wa roho, wewe ni ulimwengu wa roho wa upande ulio, wewe na ulimwengu wa roho wa upande wa Mungu, ukiwa na mahusiano mazuri, upelekea mahusiano ya mazuri kutimia au kudhihirika kati yako wewe na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho una mambo yafuatayo, mambo makubwa katika ulimwengu wa roho ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, kuna uwepo wa roho. Yuko Mungu, bali kunasema Mungu wetu ni roho. Wamwabuduo inawapasa mwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ziko roho ambazo ziko katika nuru na ziko ambazo ziko katika giza. Kwa hiyo yuko Mungu, wapo malaika na viumbe vingine, lakini pia katika ulimwengu wa giza yuko shetani, yako mapepo na vitu vya namna hiyo. Hawa utenda kazi kila mmoja sawasawa na ufalme wake. Mungu pamoja na viumbe vyake utenda kazi katika ufalme wake, na shetani pamoja na viumbe vyake, malaika waovu, utenda kazi katika ufalme wao. Ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 6, mstari wa 12, maandiko yanasema, Waefeso 6:12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anasema kwa maana vita vyetu haviko katika ulimwengu wa mwili, haviko katika mwili. Vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho. Anasema juu ya pepo wabaya, juu ya mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo uko ulimwengu wa roho, na vita vyetu ni ulimwengu wa roho, ambavyo hufanya kazi ya kutengeneza mambo katika ulimwengu wa roho ili yatimie katika ulimwengu wa mwili. Unapofanya vita, fanya vita ukiamini matengenezo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Unafanya vita, naomba ulitangaza, elewa kwamba karakana ya maombi iko katika ulimwengu wa roho. Ipo katika ulimwengu wa roho. Shetani anapofunga, anaposuia, anapoharibu, anaharibu katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho mfano wake ni, wengi tumekuwa tukisikiliza redio,
redio. Redio ni chombo ambacho kina chanzo cha mawimbi. Redio popote ambapo ni ndani ya mipaka yako itasikika. Itasikika. Mfano, nimetuni redio na kusikiliza redio, mawimbi yakikata, mahala pa kwanza pa kutengenezwa ni kwenye chanzo cha hayo mawimbi, wala si mahali naposikiliza. Halo, halo, mawimbi yamekata, sisikii kinachorushwa. Wataalamu watakwenda kwenye chanzo, wataanza kutengeneza, na ghafla utaona mawimbi yamerudi na redio inaendelea. Kwa hiyo chombo changu ambacho tunakitumia kusikilizia redio au simu au redio ambayo tunaita redio, kile sio chanzo cha yale mawimbi. Kuna mahali ambapo kuna mawimbi yale yatengenezwa. Maisha yetu yana chanzo chake. Uhai wetu una chanzo chake. Afya zetu zina chanzo chake. Amani yetu, uchumi wetu, masomo yetu, hatima zetu zina chanzo chake. Tunachojifunza leo, uweze kutambua na uweze kusimama ukikabiliana na roho yoyote ambaye inasimama kuzuia, kuharibu, kuonosha baraka yako katika eneo hilo ambayo imetengenezwa kwenye chanzo fulani. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio chanzo. Ulimwengu wa roho ndio chanzo. Mambo yote unayaona kwenye maisha yako, mambo yote ambayo unayaishi kwenye maisha yako, mambo yote ambayo unayasikia kwenye maisha yako, hayo ni matokeo katika ulimwengu wa roho. Ni matokeo kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe ukasema kwamba ninafungia mawimbi ya redio kwa simu ambayo naitumia. Halo, halo, kwamba anatumia simu kusikiliza redio, kwamba nitafunga, lakini wengine bado wanaendelea kupata, ili uzuie wengine wasipate. Hata wewe usipate. Lazima udili na chanzo. Lazima ukate mawasiliano. Lazima ukate mnyororo, ili mawasiliano yasije kwenye chombo chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa tunapozungumza ulimwengu wa roho? Umeelewa? Umeelewa? Kwa nini tunazungumza? Watu wengi wamewekeza nguvu kubwa mwilini, wakitarajia matokeo fulani ambayo matokeo hayazalishi mwilini. Umewekeza nguvu kubwa mwilini ili kupata matokeo fulani ambayo matokeo haya unayotarajia hayatokei mwilini, hayazalishi mwilini. Mwili ni matokeo ya kakakanda niyo katika ulimwengu wa roho. Mfano, unaweza ukawa na mtoto ambaye unahisi amefungwa na nguvu za giza, au labda hujafahamu kama amefungwa na nguvu za giza. Alafu ukaangalia ukakuta kuna tabia fulani ambavyo analifanya hazikupendezi. Halo, si vizuri. Alafu ukawa unatumia njia za mwili kutengeneza ile hali.
na ukajikuta umegonga mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanaume ana tabia fulani. Umeongea sana, umeshauri sana, ukitarajia kwamba kutakuwa na mabadiliko uliotarajia na ukagonga mwana. Elewa kwamba hiyo kesi sio mwilini, ni kesi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unapokwenda kwenye ulimwengu wa roho na ukaanza kushughulika na hiyo kesi kwenye ulimwengu wa roho, automatic mwilini ataachiliwa, atakuwa huru mwilini, hali itakuwa huru mwilini. Kwa sababu umekata mawasiliano, mnyororo umekata wa mateso. Kwa hiyo ausia roho, malisia roho, ausia roho, malisia roho. Maana vita vyetu si katika mwili, vita vyetu si katika nyama, vita vyetu ni katika roho. Tena juu ya mamlaka, juu ya mapepo wabaya. Ulimwengu wa roho wa giza hauna huruma, ila huruma ipo katika ulimwengu wa roho wa nuru. Ufalme wa nuru una huruma, ufalme wa giza hauna huruma. One mistake, one goal. Kosa moja adhabu. Hello. Hata wakati mwingine hakuna kosa, ila tu umefungua mlango. Ukifungua mlango wanakuja kuingia. Ukifungua mlango wanakuja kuingia. Ukifungua mlango wanakuja, na wakiingia wanaleta madhara. Anasema hivi katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 15, sura ya 10 wa Korinto wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya Wakorintho wa pili sura ya 10. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Maandiko yanasema, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Weka macho hapo. Biblia inasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Ingawa tunapumua, tunaishi, tunasoma, tunaoa na kuolewa, tunakula, anasema ingawa tunafanya haya kwa maana ya kuenenda katika mwili, anasema silaha zetu si za nini? Za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zetu sio za mwili. Na nitakueleza namna ambavyo adui anaku twisti, yaani anakugeuza utoke rohoni uje mwilini ili ya kugonga. Kwa sababu nguvu ya adui ni kupigana na wewe mwilini. Hana nguvu ya roho, ila na nguvu ya mwili. Na watu wengi wamewezwa na kufungwa kwa sababu hawakujua namna ya kushughulika na adui roho. Kila mmoja na eneo lake. Asikudanganye mtu
Adui ana nguvu mwilini, na anakuweka mwilini akuchonganishe, na ukikaa mwilini amekuondoa kwenye imani. Utatukana, utakasirika, utaweka uchungu, yaani ukiingia mwilini umepisha. Kwa sababu kule ndiko ambako Yesu alimshughulikia, huko ndiko ambako alishughulikiwa. Kwa hiyo unapokutana na jaribu, wewe rudi rohoni, futa hiyo kitu rohoni. Usikubali adui akutoe rohoni hadi kuleta mwilini, hatima yako ni mbaya. Usikubali vita vyako upigane mwilini, usikubali. Siku moja nilikuwa naangalia wanyama, simba ni mashuhuri katika vita. Ni mashuhuri mwituni, na ng'ombe pia ni mashuhuri, lakini hawa yote kila mmoja ana eneo lake la mawindo. Kila mmoja ana eneo lake la mawindo. Mamba utamwona majini, akiingia kwenye maji ndio utamjua mamba anaondoka sasa. Simba kwenye maji hawindi, anawinda kwenye maji, katikati ya maji. Yeye ni nchi kavu, na akiwa nchi kavu ndio utamjua simba ananguruma kiasi gani, ana nguvu kiasi gani. Na Mkristo wa kweli ana nguvu rohoni. Hajaingia rohoni, hakuna jambo linalosalia. Mwilini ameangamia. Mkristo ana nguvu rohoni. Vita vyako si vya mwili, vita vyako ni vya rohoni. Wewe mamlaka yako iko rohoni. Ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Hebu tuangalie hapa. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Anaeleza vizuri. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu silaha za vita vyetu sisi si za nini? Za mwili. Silaha sio za mwili. Silaha za vita vyetu sio za nini? Unaelewa? Maana yake kuna silaha za mwili, si ndivyo? Maana yake kuna silaha za nini? Ila sisi silaha zetu sio za nini? Kuna ambao wanatumia silaha za mwili kushinda vita. Kupeleka mahakamani, ataongea mpaka kima atamuelewa, atashawishi mpaka atanyang'anya haki yako, atatukana mpaka utajiona wewe sio kitu, hata kusema mpaka utakimbia kushia, kumbe watu wanakimbia ndo. Anasemwa tu, anakimbia ndo. Ushakutana na hiyo maneno? Anasema mimi sio kama maneno tu. Maneno tu mpaka mtu anaacha kazi, biashara. Yaani anapigwa maneno mpaka biashara inafunga. Ni maneno tu. Alafu unafikiri walimshauri, kumbe ilikuwa ni silaha ya nani? Ya adui. Maneno tu ukaacha masomo, ni maneno tu. Wakachua ni maneno, kumbe ni silaha ya nani? Ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu silaha za shetani ni sawi mdomo, ngumi. Nini? Ngumi. Ukapigika wewe. Buti, napigika ke. Pigi. Hela. Ikatumika hela. Wakaonga kafukuzwa. Silaha za mwili. Kuna kitu kinaingia ndani. Unahisi kufunguka eti? Amina. Shetani anatumia mwili, anatumia mambo ya mwili kushinda. Sisi tunatumia roho, tunaingia rohoni.
tunakaanga mambo ya mwili rohoni, tunaonyesha ngome rohoni, tunavunja dira rohoni, kuta zinalipiwa rohoni, na unaona penyo unatokea, unaona amani inarejea, unaona ndoa inatengenezeka, unaona uzima unatokea rohoni. Usikae mwilini, nenda rohoni. Wamesema funga sikio lako, ingia kwenye maombi. Wamekudhihaki, funga sikio lako na imani yako, ingia rohoni. Umekataliwa wewe, usiwekwe chungu ndani, wewe ingia rohoni. Huko ndo kuna thamani na ubora wa maisha yako. Huko ndo kuna neema yako. Si mwilini. Mwilini hauna haki. Mwilini hauna haki. Baba bana utaona. Hata hivyo, ukiwa nimeuliza hapa asubuhi, wangapi wanaitwaga kwa wakatoe msaada wa kiroho kwa majirani zao? Wamenyoosha wachache, si ndivyo? Kwa sababu neema haijaonekana ndani yako. Kama neema itaonekana ndani yako, unatembea unafika kwenye kundi la watu ambao sio wazo. Wakikuona wewe na stori zao zinafanyaje? Au wakikuona wewe ndo wananogesha story. Ukikuta umekwenda kwenye kundi, wanaongea ujinga. Sawa? Alafu wakaendelea kuongea ujinga. Wewe ni namba 1 kwenye wao ujinga. Wewe ni namba 1. Wewe ni rafiki yao. Maandiko yanasema wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamefanyaje? Wamepatana. Yaani ukikuona hata kama wanakushidi umri, kuna mlokole ameingia. Kuna mlokole ameingia. Na stori zao zinakosa nguvu, kwa sababu nuru inaangaza, giza linaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwani wewe umezungumza? Kwani umekemea? Na tunataka kufika tu hali ya hewa inafanyaje? Inapuna, ingia pale, umebadilisha hali ya hewa. Yaani bado wewe bado hawajaiona nuru ndani yako. Kama ukikaa katikati ya watu ambao sio wazuri, halafu wakaendelea kuzungumza kufanya ambao sio wazuri, bado una safari ya kutengeneza wewe na Mungu. Bado unapuaya. Weka kwa wingi neno la Mungu ndani yako. Yesu kazi yake ni kuleta mabadiliko. Kazi yake ni kuleta mabadiliko. Jumaa nilikuwa kwenye kipindi cha dini mahali fulani. Nikamaliza kipindi cha dini, nikawa naondoka pale. Wakati naondoka, nimefika mahali mbele yangu wakawa wanafunzi. Wanafunzi wa sekondari. Wanafunzi walikuwa niliwasikia wanazungumza story ambayo ni mbaya tu. Mbaya. Wanazungumza story mbaya. Sasa nyuma yangu, mimi nilikuwa katikati. Mbele wako ambao wanazungumza. Nyuma kuna wawili wengine wanakuja. Mimi nikatangulia mbele. Yaani nikaongeza mbele kutangulia wale wa mbele. Kwa hiyo nilipotangulia, nikaona sauti inafanyaje? Inapungua. Walivyokuja hawa, sawa? Wale wa nyuma yangu wakawakuta. Yaani kama na wao walikuwa wananifuata nyuma. Nikaona hizo stories zimefanyaje? Hello? Zesto sikaka. Walikaa kimya kabisa. Walikaa kimya kabisa. Na ndio aliambia mchungaji. Eti nani? Au kwa sababu ni mchungaji eti? Yaani si wewe unasema mchungaji, lakini kuna kitu haya maneno haya sio mazuri. Wakisikia kitu mchungaji anajua haya maneno sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tukizungumza ni kwamba wapo wewe neema na nuru wewe nafanyeni inaangaza. Kwa roho wanashiba leo ndani yako. Huwa analeta mabadiliko. Anapata kutenda kazi. Ikiwa mtu wa imani ameanzia rohoni, amekwenda kupigana vita rohoni. Mtu wa imani anapokwenda rohoni, mambo yanatengenezwa na kuwa kwenye mstari wake mwilini. Kwa hiyo sema sema usitarajie kutengenezewa vitu ambavyo unavitaka wewe. Kuna watu ambao walikwenda kwa waganga wa kienyeji.
Wakamwambia, nisaidie huko rohoni mambo yakae vizuri mwilini. Alo, mganga akakwambia, akasema, na mimi niwaite wa rohoni. Hey, ni mambo ya roho, ni giza au nuru? Yani yule ambaye ameenda kwa mganga semena kwenye giza, na wewe ambaye unaenda kwa Mungu unaenda nuruni. Kwa ni giza au nuru? Wa giza anaenda giza, wa nuru anaenda nuru. Kwa giza kaenda giza. Akamwambia bwana, moja mbili tatu. Alimwambia ni mtu kama yeye. Mtu kama yeye akamwambia hivi, subiri niwaite wa roho, maana hii ni vita ya roho. Eti wale watembelea ule mji wangapi? Hata mmoja umetoka mbinguni. Watembelea ile nchi ni wangapi? Hata mmoja. Wewe ushatembelea ile nchi? Ushatembelea? Wewe unaenda mbinguni. Walishakwenda hapo kuwaona maprogo, wanaitwaje? Wataalamu. Wanaitwa wataalamu. Hata mpambe majina ni uganga tu na uchawi. Usipambe majina, ni uganga na nini? Na uchawi. Ulienda kwa mchawi, hivyo kapambana na hali yako. Wao kienda pale, naye anakuambia hivi, subiri niwaite mababu. Au hawasemaji? Subiri nje misimu. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya rohoni yanatengenezwa na vitu vya rohoni. Unapomwita Bwana Yesu yuko rohoni, anatengeneza rohoni. Unapoenda ugangani, akakwambia kuna mapepo, kuna majini, kuna misimu, maana yake anataka na yeye vifanyike wapi? Rohoni. Mama mmoja kama anataka mtoto, anahitaji mtoto, akaenda kwa mganga, akapewa madawa. Mwisho wa siku mganga akamwambia, sasa itabidi 1 2 3. Akalala na mganga, akapata mtoto kweli. Akapata mtoto, story ya kweli. Akapata mtoto. Kilichomsaidia yule mama ni mahubiri. Ni mahubiri ndio msaidia mama. Ila bahati mbaya au bahati mbaya, yule mtoto alizaliwa vizuri. Ila kila kinyonya mara kwa mara, mama anashangaa na damu zinafanyika. Yaani mtoto kama anang'ata, si kawaida mtoto anang'ata. Wazazi ndio ashaka basi. Lakini sio mara kwa mara. Lakini mara nyingi mtu nini? Baada ya muda fulani, yaani neema tuna nuru ya Kristo. Baada ya muda fulani, yule mtu alifariki. Baadaye mapepo anakwenda kwa mama na anaambia kwa mtoto alikuwa ni jini. Halo, alikuwa mnanyonya damu kwa nani? Kwa mama. Duniani hapa, ni duniani hapa. Wewe unataka mtoto, watoto wanatengenezwa kwa Mungu. Japo katika ulimwengu wa roho, watoto wanatengenezwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unataka amani, njoo kwa Mungu. Amani ipo kwa Mungu. Unachokitaka kiko kwa Mungu. Na si huko ambapo unafikiria wewe. Anasema ingawa tunaenda kwa nini? Kwa mwili. Ila tufanyi vita kwa namna ya nini? Ya mwili. Vita vyetu ni katika mambo ya roho. Hapa anasema hivi, silaha zetu sisi si za mwili, bali ni za roho. Anasema zina uwezo hizi silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hizi silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome. Ngome zinazozungumzwa ni mamlaka za giza, ni roho za uharibifu, nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Ingawa tunaenda kwa nini? Kwa mwili. Hatufanyi vita kwa namna ya mwili.
katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo unapotumia mwili wako kama silaha ya kumshinda adui, umekwisha. Unatukanwa na unarudisha nini? Matukano. Umewezwa wewe. Mwambie jirani yako, vipi, ulishakuwezwa? Mwambie, ulishawahi kuwezwa? Umejaa hivi yani. Halo? Hasira imejaa hivi yani. Umewezwa wewe. Yani ndo mpango, yani ndo agenda ya adui. Anakutoa rohoni, anakuleta mwili. Na unashangaa kabisa kama huko na kuomba. Unashangaa kabisa. Atalijua leo. Atakujua. Subiri wa kuchue sasa. Unafikiri unamaliza, kumbe ndo kwanza kesi inaanza. Kwa sababu sasa kuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unafanya kazi. Lengo lake ni kuharibu au kutengeneza yaliyo katika ulimwengu wa mwili. Mstari wa 5 unasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, tukiangusha. Anasema silaha yetu ina uwezo wa kuangusha ngome. Anasema tukiangusha mawazo. Anasema na kila elimu ya Mungu, na kila kitu kijiinuacho kinyume juu ya elimu ya Mungu. Tukiangusha mawazo, kwanza mawazo, lakini pia na kila kitu kijiinuacho kinyume na elimu ya nani? Ya Mungu. Leo tunapambana kutengeneza mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho yadhihirike katika ulimwengu wa mwili yaliyo mema. Yanashindikana kwa sababu kwanza mfumo wa ufahamu wa watu wetu hauko mahali pake. Halo? Wacha nikueleze sasa kitu. Vita vyetu katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni nyenzo ya kutusaidia kutengeneza ulimwengu wa roho. Sawa? Maombi, funza neno la Mungu, tumishi na nyenzo kama hizo. Ni kutengeneza mahusiano na maboresho katika ulimwengu wa roho. Kiufupi, hizi nyenzo zinakusaidia. Mfano wa tupe na ponoa nini kisu. Halo? Yani inanoa. Lakini wakati ambapo watu wanahubiri injili, shetani naye anahubiri hapo. Halo? Na wengi wetu tumeanza kuhubiriwa tangu watoto. Ni kweli? Ingawa shetani hana formula. Huko tuna formula kidogo. Utaenda kanisani, utamwona mchungaji amevaa koti, sijui mchungaji amevaa kola, sijui mchungaji unaona na upako, sauti imebadilika. Yaani kama kuna mfumo fulani hivi. Lakini kule hamna. Si ndivyo? Anayekuhubiria huko utamwona kidogo anaheshimu. Kule hakuna anayeheshimu. Huko utaona kabisa thamani na heshima ya Mungu iko ya mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kule anakuja kuhubiria mlevi. Kule acha ujinga. Ngombe ni tamu. Eti mchawi. Umejazwa hofu na uoga kichwani mpaka mwenyewe unatamani kwenda mbinguni. Mwenyewe unatamani Yesu, naomba nitoke wapi? Duniani. Ni kwa nini? Kwa sababu tayari ulishaingiziwa maarifa ya kishetani ndani yako, ambayo maarifa yanakutengenezea hofu ndani yako. Kwa chochote ambacho unakiona katika mazingira fulani hivi, wewe unafikiria kwamba ni nini? Halo? Unafikiria nini? Ni hatari. Mfano hivi, ukiona kaniki eti kanisa la Bwana, ukiona kaniki kitambaa chekundu na cheusi, sawa? Hivi nikija nimegonga hapa siku moja, kitambaa chekundu nimevaa juu na cheusi chini, unawaza nini? Unawaza mchungaji wewe? Wewe unawaza nini? Mchawi. Wewe nyosha mkono anasema mchawi. Muangalieni. Nyosha mkono. Kanisa muangalie. Mmemwona? Ni mtu mzima, ni mtoto? Wewe ukiwa hivyo unaanza kuambiwa na wewe hivyo. Tangu mdogo hivyo. Ndio maana leo uko hivyo ulivyo. Halo? Ndio maana wewe uko hivyo ulivyo.
Uliambiwa jekundu ni cha nani? Ni cha shetani. Cheusi ni cha nani? Ni cha shetani. Tangu mdogo uliambiwa. Sasa nikueleze, dunia ya leo, dunia ya leo, wachawi wanavaa suti kama mimi. Sema amina. Waganga wanavaa suti kama nani? Na tai nzuri katikati. Wamegonga tai nzuri ya thamani. Kiatu kizuri. Amependeza. Sio kaniki kama zamani. Na kueleza hivi, ule ulikuwa ni mfumo fulani, na tulipandikiziwa wetu kwenye vichwa vyetu na kuambia kwamba hawa wako hivi na hivi, na shetani iko hivi. Maana nasema shetani wakati mwingine huwa anajigeuza na kwa mfano malaika wa nini? Wanaume. Yaani unawaza hii ikoje? Unakosa majibu kwa sababu ulipandikiziwa kitu. Ulipandikiziwa kitu. Sasa hayo ulioambiwa kwa kuona yasikupishe wewe. Mchungaji akitambaa cha rangi gani? Ni mganga eti? Mchungaji ni mganga eti? Yule tabana yake. Uliposikia ukaweka kichwani, roho zikaja zikatimiza kile ambacho ulikisikia, kikajenga imani kichwani kwako au moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mganga na nguvu unaishiwa wapi? Mwili. Ukiona mtu amefanya mavazi fulani na una amani unakosa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hatua mnaingia mahali ambapo alishatengenezewa nyumba tayari. Yale historia ambayo ulisikia, mambo ambayo uliona, alikuwa atengeneza daraja ili anapokuja mwenyewe katika ulimwengu wa roho upate njia kuingia kwa. Hayo sio kitu. Niangalie usoni. Hayo mekundu, meusi, kijani, wala sio kitu. Ni mbwembwe tu. Halo, ni mbwembwe. Wewe shughulika kwenye ulimwengu wa roho, ndio utaona kilicho kwenye. Wewe achana naye. Yasikutie hofu. Wala si aliyevaa nyekundu ni mganga. Na hata kama ni mganga ni shati tu. Ndani kuna mwili. Eti mganga ni shati tu, eti ni ni gauni tu. Ndani kuna nini? Huo mwili ndio hizi roho ambazo zinazungumza. Yaani kilichoko ndani ndio hizi roho ambazo zinazungumza. Kwa hiyo wewe dili, shughulika rohoni. Na rohoni ndipo ambapo kuna nguvu yako. Na rohoni ndipo ambapo tunaangusha elimu hizo ambazo tunazisikia hapa. Anakuambia hizi, ukitokea hivi, unajua kama kuna matambiko fulani, ukikanyaga hivi, ukimsemea hivi, nini kinatokea? Nani? Wewe. Mimi. Wewe, mimi. Hakuna kabisa. Niangalie usoni basi. Hakuna. Hiyo kitu hamna rafiki yako. Niangalie upone, utoke hapo umepona. Uso unaishi na mahofu fulani tu. Unaishi mwenyewe hata hujiamini. Mchungaji. Na tuna Wakristo dunia sasa hivi wanaishi kana kwamba yani waganga ndio baba zao na mama zao. Yaani wanaishi kama Mungu, shetani ndio Mungu wao. Wao na Mungu. Tena bana nguvu kuliko na shetani. Amen. Ana nguvu kuliko shetani. Chagua leo. Ni nani utamtumikia? Kati ya Mungu au shetani? Ukimhofu shetani, unajua ukimhofu shetani ndio unamtumikia shetani. Ukimhofu Mungu unamtumikia naye Mungu. Na ukikumbatia hofu utaendelea kukaa kwenye mateso hayo. Ukikumbatia hiyo hofu utaendelea kuteseka wewe. Anakupeta na kuumeza. Anakupeta na kusi. Anakupeta na kudumu. Anakupeta maumivu. Msomezi kutatu na poa. Unagongwa te. Kwa nini? Kwa sababu unamwogopa. Hajua hofu ya nguvu za giza ndani yako. Jua kwamba nikisimama kwenye maho, nimesimama kwenye mlango wa nini? Wa roho.
Anasema hivi katika kitabu cha wa Kolosai, wa Efeso. Wa Efeso ile sura ya kwanza. Wa Efeso sura ile ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za Roho zote za Roho, aliyetubariki kwa baraka zote za Roho katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo. Anasema atukuzwe Baba aliyetubariki kwa baraka za Roho katika ulimwengu wa roho. Hey, look what mniangalie. Haitubariki baraka za wapi? Moja. Baraka za wapi? Moja. Alafu anasemaje? Katika ulimwengu. Hizo baraka ni za mwilini, za roho. Kwa nini aseme alibariki? Haitubariki kwa baraka za mwili? Gari, afya, ndoa, si ndio vya mwili? Kwa nini asemi ametubariki kwa baraka za mwilini katika ulimwengu wa roho? Aseme kwa baraka za roho ni katika ulimwengu wa roho. Si unaweza kaelewa kitu? Maana yake vyote ambavyo vina exist vimeanzia wapi? Roho. Vyote viko wapi? Rohoni. Kwa mtu mmoja akasema subiri ataniona, atajua mimi ni nani. Baada ya siku kadhaa gari ikapata haja. Gari kapata. Kwani alikuwa kwenye gari? Alikuwa kwenye gari, alimwambia atajua mimi ni nani. Baada ya siku mbili gari kapata haja. Mwingine akaambiwa subiri kama utalimaliza ile juu. Aliambiwa kama ile juu jioni akafanyaje? Akafa. Alikuja kumkaba roho. Alimchoma kisu. Alikwenda wapi? Roho. Wewe hapa sio kitu, ukishughulikiwa wapi? Rohoni. Na kama hasa una Yesu, lakini kama una Yesu ndani, watakwenda rohoni, watakutana na ambacho hawataweza kurudia. Na kueleza tuniangalie vizuri. Niangalie vizuri. Watakutafuta juu, watakushindwa, watakuja mwilini, watashindwa kwa sababu wewe uko rohoni na silaha zako ziko wapi? Rohoni. Na huko ndiko ambako kuna uwezo wa nguvu zako wapi? Rohoni. Msikia tu gundi juu ya bati, yani hali zote, yani hali hazieleweki hapa. Hali hazieleweki. Nisikilize vizuri. Nisikilize leo. Leo nisikilize tena, uniangalie machoni. Una neema tofauti leo. Amen. Unaomba nini chupa? Nenda juu. Tumebarikiwa kwa baraka zote za wapi? Za roho. Baraka ziko rohoni. Afya iko, watoto wako wanaishi mwilini, wako wapi? Rohoni. Kula unaweza kubadilisha, unabadilisha unavyotaka wewe kwa utukufu wa Mungu. Kula unataka tengeneza roho zao, unataka tengeneza masomo yao. Kule nenda. Bwana anasema kila mwenendo lazima amini kwamba yeye yupo na wapa thawabu wa mwendea. Umeshapambana mwili, umepambana mpaka akili imefika mwisho. Akili yako haiwezi. Akili ya mwanadamu haiwezi kusolve mambo ya rohoni. Dunia ilikuwa na wasomi, rafiki yangu. Leo wako wapi? Kuna mwingine nikamsikia, sio aligundua nini mtu mmoja, somebody aligundua kifaa fulani, speaking fulani. Akasema there is no God. Hakuna Mungu. Akasema hivi. Kwa kweli alikuwa na akili nyingi sana. Yaani uwezo wa akili haikiwa kilikuwa kubwa sana. Na alikuwa na influence kubwa sana kwenye jamii, wazungu zetu. Watu wengi wakamwelewa, wakakubali. Walimwelewa, wakakubali. Theory yake ikaendelea kufanya kazi kwa dunia. Very, very profitable. Alikuwa manufaa makubwa sana. Lakini mwisho wa siku akasema hakuna nini? Hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kusema hivyo anasikia alikaa mwaka huu. Baada ya kusema hivyo alikaa mwaka huu. Mpaka anakufa kusimama kwenye kiti. Mpaka anakufa duniani hakuwahi kusimama kwenye kiti. Hakuwahi kula kwa mikono yake. Kama wanasema alikaa muda mrefu baada ya kupata stroke. Alipata stroke. Hakusimama kwenye kiti mpaka mpaka anakufa hakuwahi kusimama kwenye kiti. Swali. Mungu alikuja akamnyoa. Alitwist wapi? Rohoni. Rohoni. Wapo na indicator ambayo wanatokea. Watu wengi tunapuuzia. Unaota yale mambo huwa ni ya rohoni. Usipuuzie ukafikiri kila ndoto ni shida. Yale mambo huwa ni unachukuliwa unapelekwa rohoni uone karakana na mambo yanayotengenezwa. Mambo vile yalivyo. Yaani rohoni. Siku moja nikaona mmoja kati ya vijana wangu hapa akaja kanisa. Alipokuja kanisani tukamaliza tukafanya huduma fulani. Tukamaliza. Sasa mimi nilijua kwa usemi wake yeye kana kwamba anakotokea sio mbali. Yaani atoka tu mahali fulani. Nielewe ni ndoto tulikokuwa. Mimi nilijua kwamba yule hatokei mbali. Nikasema hivi subiri tusindikize. Kwa nikataka kufanya kumsindikiza. Of course nilikwenda. Tukaenda tukashangaa safari imekuwa ndefu. Akaniambia sio mbali sana ni hapo. Akati tunakwenda muda mrefu. Tukaenda. Nafika mahali akanionyesha. Nikamwambia kwa nini wapi akanionyesha. Sasa alionyesha mlima mrefu. Mlima kuna njia. Kuna njia imenyoka. Inaenda mpaka juu. Mimi nilishia hapa lakini nilijua mimi ni karibu. Ndefu. Tena yenye mlima. Namna ambavyo Mungu alisema na mimi nikashughulika naye. Lakini usipuuzie. Kuna watu wanaota wamekufa. Kuna watu wanaota wako shimoni. Kuna mtu anaona amepewa gari. Sawa? Kuna mtu anaona anahubiri injili. Ndio uhalisia wako wewe, huo ndio uhalisia wako. Usipuuze hiyo taarifa ambayo unaiona katika ulimwengu wa roho. Unaposhughulika na hiyo taarifa vile inavyotakiwa, utaona matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Utaona matokeo. Mimi nina akwa. Nafahamu. Alikuwa ni mlevi sana. Sana. Niliopo mara 3. Ninamuinua kutoka shimoni na mnyanyua. Yaani kama mtu ambaye ameingia shimoni, nishike. Unamshika mtu wapi? Shimoni. Mara 2 nikamwambia kaka yake. Leo yuko nyumbani. Kweli? Unaomba ishimiliza na. Ila tu nilifu anaota naona. Ndugu zangu nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo yuko nyumbani. Leo yuko nyumbani. Kiufupi alikuwa anajua mwenyewe maisha tena. Ni kama mtu ambaye alishapotelea. Na amerudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo unaona kitu na kupuuzia. Jua kwamba umepuuzia hatima yako katika ulimwengu wa roho. Unaona kitu na kupuuzia. Jua umepuuzia hatima ya baraka zako katika ulimwengu wa roho. Unapuuzia utakachokutana nacho. Mungu anajua. Rehema za Mungu ziingilie kati. Unaonyesha kabisa mbele kuna mauti, alafu unalea. Unafikia baada ya kusimama kwa nafasi yako, kushoto ile kitu, utaingia mahali ambapo hukutarajia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi roho amini katika nyumba roho tumesema kwamba kuna mambo matatu. Jambo la kwanza kuna uwepo wa roho. Jambo la pili kuna nguvu au mamlaka au vyeo au nafasi au umiliki au utawala katika mambo ya roho. Kuna umiliki, kuna vyeo, kuna nafasi, kuna utawala, kuna nguvu. Iko nguvu inayotenda kazi kwenye mambo ya roho. Iko nguvu inayotenda kazi. Mungu ana nguvu na inatenda kazi. Shetani anayo nguvu yake na inatenda kazi.
Anamsomea Al-Badri. Unajua Al-Badri? Al-Badri. Wanaita majini fulani. Ndio kwa mganga anamsomea. Ya, hiyo abanduki leo. Leta kitamacha. Leta kitamacha. Leta kucha zake. Leta kucha zake. Leta kitu fulani. Leta kuku. Kilengo wamweke kwenye 18. Na ile damu inaomwagwa, mapepo ambao unayakusudia kafanye kazi yapate nini? Sadaka. Ile kazi ya pepo ni kupata sadaka. Ikipata sadaka ndio umemlipa tayari. Shughuli yake imeisha. Shughuli imeisha. Kesho ukishokuta ambia amekuwa mwema. Fulani amekuwa. Amekufa. Kwani ndo kawaida. Kwanza wameshughulika kwenye ulimwengu wa roho, matokeo yakaja kwenye ulimwengu wa mwili. Wakwambia umeolewa. Mmoja nikakutana naye. Yeye anasema wakati wa send off yake. Ilikuwa send off. Kati ya send off ndo. Wakati wa send off yake. Shere. Anashangaa alikuja mama akamkanyaga kidole kikubwa kwenye kiatu. Lakini upande wa kidole kikubwa akampata yakajua ni bahati mbaya. Baadaye maombi ndio roho anafunua vitu. Alikanyagwa, amevaa shela vizuri tu. Alikuwa amevaa shela just a few hours. Naye akakanyaga. Ayuma mkanyaga. Aliyokanyaga akamaliza katika Mungu wa roho. Mama miezi 3 ilikuwa mingi kwenye ndoa. Miezi 3 ilikuwa ni mingi. Ndoa ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wewe unafurahi wenzako wanakuchukia. Unadhani ni jambo la kawaida. Ugonjwa usikii dawa. Unafikiri ni jambo la nini? La kawaida. Rafiki yangu alishashugua ugonjwa umezalishwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna maabara kwenye ulimwengu wa roho wa kuzalisha viini vya nini? Vya magonjwa. Si kila magonjwa ni magonjwa ya mwili ya kawaida. Magonjwa mengine mpaka unlock kwenye ulimwengu wa roho, afu uanze kuona uhaweni kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ni magonjwa mahali fulani sasa hivi. Ufuazi ni mzima sasa hivi. Wakati naitwa alikuwa hawezi kukaa. Kwa sababu alikuwa anahisi mishale inachoma kwenye bavu. Anahisi mishale inachoma kwenye nini? Kuanza kupumua hawezi. Anapumua kwa shida. Kuingiza maji hawezi. Kula hawezi. Wao wananyanyua wanaweka kwenye gari. Wanapeleka hospitali. Wanarudisha kwenye gari. Ndani, kitandani, kwenye kocha anakaa hivi. Wakaita wachungaji, akago. Sitaki kuombewa. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akanipigia simu. Akaniambia mchungaji, nina mgonjwa bwana. Lakini mgonjwa huyu kwanza hakuniambia mapema. Ananiambia naomba nina mjomba wangu. Tukamwona. No. Yes. Yeah. Sema okay sawa. Kwa nikajiandaa, tukakutana tukaenda. Tupo kwenye gari. Akaniambia tunakaribia kufika. Kaambia lakini condition ya mjomba wangu bwana hataki maombi. Alafu ameniita mtu wa nini? Mimi sina daktari, sina sindano wala dawa. Wala kidogo. Eti nilichonacho ni chechi, nikupata. Kwa jina hicho ndo nilicho nacho. Akaniambia bwana, nimekuita najua. Lakini hali yake ni ya. Kwa hiyo ukikuta amekukataa, usikasirike kaambia kwa kuna shida. Twende tukamwone nani? God. Tukafika tukaendelea. God tukamwona. Stories kaendelea. Tunataka kuondoka. Akamwambia, "Mjomba, 1 2 3." Na mchungaji hapa akamweleza hivyo. Alafu kakaa kimya. Nikadakia mada. Nikaongea na mgonjwa ambaye alikuwa anamtaka Yesu. Muda huo akampokea Yesu kwa Bwana mkosa maisha. Amen. Kwa tumemkuta kwa sababu ni coach na TV naendelea anaangalia zake TV. Amen. Yuko kwenye coach amelala anaangalia nini? Kwa story zetu sisi nyewe mpigeni story mfaje. Kwa anaongea na mgonjwa mchungaji hana habari kwa kwenye nini?
Nikasimama nikaanza kuongea naye, akanyanyua miguu kutoka kwenye kochi akaeka wapi? Yesu akiongea kuna asema kila goti utafanyaje? Na kila ulimi utafanyaje? Ni kanuni tu. Kwa hiyo leo alikuwa hawezi. Mara mwisho nimeenda amenisindikiza mwenyewe. Amenisindikiza mpaka geti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amenisindikiza mpaka geti. Hakuna kitu. Nashughulika kwenye nguvu nini? Wa roho. Unafungua, ukishafungua. Huyu mtu ni mzima. Ni mzima. Kuna watu ambao walikatwa kansa, walikuwa mazima na miguu ikakatwa. Hakuna kansa wala nini. Ila tu mapepo litaka asiwe na nini? Asiwe na matatizo. Ila kwa kuwa hawaoni ya roho, wanashughulika mwili. Wanaona ya rohoni, wanafungua rohoni, mtu ana mwili anafungua. Jambo la kwanza, kuna roho katika mambo ya roho. Fahamu agiza, fahamu. Jambo la pili, kwa nguvu, inapenda kasi. Jambo la tatu, kuna kanuni. Mwambie jirani yako kanuni. Afkasi. Kuna kanuni. Usipozijua kanuni, umekwisha. Hakuna huruma, utapigwa. Kanuni tulionayo katika nuru ni neno la nao. Ukilikataa neno, umekwisha. Yule baba nikaanza kumwambia Yesu anakupenda. Alikufa kwa ajili yako. Ana mpango wa kukupa uzima. Ukimkubali leo, hali yako itabadilika. Leo ni mzima. Kwa nini? Kwa sababu alihubiriwa habari za nani? Za Yesu. Chagua leo. Utakaa na maneno ya kwetu au utakaa na neno la nani? La Mungu. Utakaa na historia ya bibi yako au utakaa na historia ya Yesu? Unachagua nini? Ukichagua kule, utapata matokeo ya kule. Ukichagua hii, utapata matokeo ya hii. Hii ni ufunguo wa baraka zako katika Mungu wa nini? Kwa roho. Neno la Mungu. Mwambie jirani yako neno la Mungu. Mwambie unalijua. Ndumba nilionayo ya kukupa, ndumba ya kukupa ni kuneno, ni kukuingizia neno ndani yako. Ndumba. Unajua ndumba? Halo? Kairizi kakupumua. Kairizi. Nikupe irizi. Hii. Ingia ndani yako. Hautaogopa kitu wewe. Wewe unaniangalia. Wewe hautaofu wewe. Wewe utaongea kama mimi. Sinanishangaa sasa. Utaongea tena zaidi yangu mimi. Wewe utaongea zaidi yangu. Utakanyaga nyoka na nyoka. Na nguvu zote za ule nani? Adui. Kwa nini? Kwa sababu nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Neno likae ndani. Hii ndio kanuni. Ziko roho zinafanya kazi kusikia kanuni. Maana kwa sema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Yohana 10:8-31. Ijue kweli. Unahangaika nini? Unateseka nini? Umo kuna kila tunda na pumzi yako iko. Mwambie jirani yako ndoa yako iko. Mwambie afya yako iko. Uzima wako uko. Mwambie jirani unamwogopa, mwambie kila kitu chako kiko mle. Jana unisikie. Wakati wa mahubiri unanisikia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Sasa tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Ufunuo 16.
14, 16, 13 mpaka 14. Kitabu cha Ufunuo sura 16. Wewe kama kwenye nani yako, tangu watoto wanalia vinaingia huko. What are you doing there? Ufunuo sura 16 mstari wa 14. Anza 13 mpaka 14. Maandiko yanasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya kwa vita ya